Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watazamaji wangu na wasikilizaji wangu, tazama ni mchana ulio mwema ambapo Mungu ametusaidia, ametuwezesha kufika masaa kama haya na kuiona siku nyingine kama hii. Tunasema tu asanti, maana imegharimu nguvu yake, imegharimu neema yake, imegharimu uwezo wake na upendo wake. Tazama ni mchana ulio mwema sana ambapo ningependa tujifunze maandiko. Tazama ningependa tusome katika kitabu cha Yakobo. Ningependa tusome katika kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo 4 mstari wake wa 17. Tazama Biblia inasema ya kwamba, therefore to him who knows to do good and does not do it, to him it is sin. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji wangu. Tazama Biblia inasema ya kwamba, kwa yeye yule ambaye anajua kutenda mema na asitende mema, kwake yeye ni dhambi. Tazama Biblia inatukumbusha tu ya kwamba, kama mahali popote ulipo unajua ya kwamba unafaa kutenda mema na wewe haujatenda hiyo mema, tazama Biblia inasema ni dhambi mbele za Mungu. Maana wewe unajua ya kwamba haufai kwenda kunywa pombe. Ukikunywa pombe ni mbaya, na wewe unaenda kukunywa hiyo pombe, umekataa kutenda mema, na tazama Biblia inasema hiyo ni dhambi. Kama unajua kutenda mema na hujatenda hiyo mema, na Biblia inasema hiyo ni dhambi. Tazama kuna wengi wetu tuko na mambo ya uongo sana. Tuna ulimi wa uongo sana, kila mara tumedanganya, kila wakati tumedanganya, kwa kila jambo tumedanganya. Na unajua tu ya kwamba unafaa kusema ukweli na hujasema hiyo ukweli. Tazama Biblia inatuambia hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Tazama ni wakati ulio mwema sana ambapo mimi ningependa twende mbele za Mungu, tumwambie Mungu aweze kutusaidia, tumwambie Mungu aweze kutupigania ili tuweze kutenda mapenzi yake, ili tuweze kutenda mema. Maana bila nguvu ya Mungu, bila kibali chake na bila neema yake, hatutaweza kutenda hiyo mema. Ni Mungu tu atatusaidia tutende hiyo mema. Ni Mungu tu atatupigania tutende hiyo mema. Ni Mungu tu ataachilia kibali chake ili sisi tutende mema. Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, mahali popote ulipo, tafadhali ungana pamoja na mimi, tunaingia moja kwa moja kwa maombi ili Mungu wetu aweze kutusamea na aweze kutusaidia kutembea kwa uhaki na utakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama ni mchana ulio mwema Baba, ambapo nimekuja mbele zako, ambapo naliabudu jina lako na kulisifu jina lako, ambapo nasema pokea sifa na utukufu. Tazama ni mchana ulio mwema Baba, ambapo tunakuja mbele zako tukitubu dhambi ambazo tumetenda. Tazama tumeenda kinyume chako Baba, tunajua ya kwamba tunafaa kutenda mema, lakini hatujatenda hiyo mema. Na tazama ninaposoma Biblia, Biblia inasema ya kwamba kama tunajua ya kwamba tunafaa kutenda mema na hujatenda hiyo mema, hiyo ni dhambi. Kwa hivyo Baba, tunakuja mbele zako tukijua ya kwamba tuna dhambi mingi sana, maana kuna vitu mingi ambavyo tunajua tunafaa kutenda mema lakini hatujatenda hiyo mema. Baba, ninatubu tu, katusamee mchana wa leo na ukatuonyeshe njia ya kupitia Baba, utuonyeshe kutembea kwa uhaki na utakatifu, utuonyeshe kutenda mapenzi yako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Maana ni wewe tu una uwezo Baba, ni wewe tu una nguvu ambayo unaweza kubadilisha moyo mwanadamu. Baba, ninakuhitaji. Tazama ni mchana ulio mwema, tunafungua mioyo zetu Baba, ukaweze kuingia na ukafanya marekebisho mioyoni mwetu Baba, uweze kuingia na kuondoa milima zote na mabonde zote ambaye yako mioyoni mwetu Baba, na upate nafasi ukae mioyoni mwetu Baba, uweze kutuongoza na kutulinda Jehova, uweze kutembea na sisi Baba, uweze kutuonyesha ni jambo gani mbaya, ni jambo gani safi inayokufurahisha, ili tutende hilo jambo Baba ambaye inakufurahisha, katika jina la Yesu Kristo. Tazama wakati huu Baba, sitasahau wagonjwa wa hospitalini mahali popote walipo. Ninaomba uwatibu na mkono wako rehema. Wasafiri njiani Baba, ninaomba ukawapiganie Baba, ukawafunike na damu yako iliyo mwaka Kalivari. Ukatembee na wao Baba, ukawafikishe mahali ambapo wanaenda wakiwa wasima Baba. Tazama sifa na utukufu sitakurudia. Tazama kuna mayatima na wajane Baba, wanakungojea, wanangojea msaada wako, wanangojea neema yako, wanangojea damu yako na nguvu yako, katika jina la Yesu Kristo. Kuna
maskini hoye haya baba, kuna filema vipofu, kuna visiwi, kuna vigugumizi baba, ninaomba ukawapiganie wote katika jina la Yesu Kristo. Nimewakabidhi tu mikononi pako baba. Kuna wanafunzi shuleni baba, wengine wamekosa school fee baba, ninachukua hii muda baba, ninawakabidhi mikononi pako, uweze kuwapigania, uweze kuwatualia baba, uweze kuwaongoza baba katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wako form 4 baba, wanaelekea kufanya mtihani, na wengine wako darasa la 8 wanaelekea kufanya mtihani pia. Natasama labda wamekosa fedha ya kulipa, wamekosa vifaa ambavyo wanafaa kutumia shuleni baba, ninaomba utualizi kwao baba katika jina la Yesu Kristo, maana kila mara wanakutegemea, kila mara wanakuhitaji baba katika jina la Yesu Kristo. Tazama baba yangu, sitasahau wafanyabiashara mahali walipo. Wafanyabiashara wanakuhitaji na wanakutamani baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Tazama wewe ni Bwana, wewe ni Simba wa Yuda, nasema pokea sifa na utukufu wakati huu baba yangu. Nimeomba nikiwa na imani ya kwamba utatenda, na nimeomba nikijua ya kwamba umenisikia, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu nimeomba hata kuamini. Amen. Sandi Yesu Kristo.